Shalom, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe katika sehemu nyingine nzuri kabisa ya kuendelea kujifunza maarifa mbalimbali ya kimungu, na bado tuko na ulinzi mkamilifu wa Mungu kwa watu wake. Na tunapitia kitabu ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu, Mwalimu Francis Langula, kitabu ambacho kina msingi mzuri kabisa wa kutuonyesha namna gani Mungu ana uwezo wa kutulinda katika dunia ambayo imeharibika kabisa, dunia yenye misingi ya uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunatazama kuishi salama kwenye dunia isiyo salama. Dunia tunayoishi imejaa uovu mwingi sana. Kwa hiyo tunahitaji sana ulinzi wa Mungu ili tuweze kuishi salama kwenye dunia isiyo salama au isiyo na usalama. Na ninaposema dunia imejaa uovu, namaanisha imejaa majanga, dunia imejaa ajali, kuna magonjwa mbalimbali, uchawi, ujambazi, wizi, vibaka na kila aina ya uovu. Mtu anaweza akaepuka ajali lakini akakutana na ugonjwa. Mtu mwingine alisema asitoke kabisa ili aepuke ajali, lakini anashangaa ajali inamfuata nyumbani kwake. Na mwingine anasema asipande bodaboda, yani pikipiki, ili kuepuka ajali, lakini anashangaa ajali inamkuta kwenye chombo kingine cha usafiri kabisa kabisa. Mwingine anasema hapandi chombo chochote, atatembea kwa miguu, lakini ajali inamkuta akitembea. Maana yake ni kwamba kila mahali kuna uovu na majanga, yani kuna mambo mabaya yanaweza kutokea. Kuna wengine wanajitahidi kujilinda na magonjwa, lakini wanakutana na uchawi, wanalogwa. Wengine wanaepuka uchawi, wanakutana na vibaka, wanawakaba. Wengine wanaepuka hivyo vyote lakini wanakutana na majambazi. Na wengine pia wanaepuka hayo na wanakutana na watu waovu ambao shauku yao ni kufanya uovu. Na wengine haki zao zinadhulumiwa, wanaonewa makazini, wananyimwa maslahi yao, nafasi zao wanapewa watu wengine na kadhalika. Yani hila ni nyingi sana. Hivi vitu vyote vinadhihirisha kwamba tunaishi kwenye dunia iliyojaa uovu. Uovu nje ya watu, uovu ndani ya watu. Wengine wanacheka na mtu lakini ndani yake anakusudia kumfanyia uovu. Unajua uovu umejaa kwenye mifumo mbalimbali. Kwenye mifumo ya kimatibabu, yani hospitali, yani kuna uovu, kuna vifo vingine vinatokea kwa sababu tu ya uovu wa watu, pamoja na uzembe wa makusudi. Mtu anafanya makusudi kwa sababu ya roho yake mbaya, na uovu wake unampelekea kutothamini maisha ya watu mpaka anasababisha vifo. Maofisini kuna uovu, kwenye biashara kuna uovu, makazini kuna uovu. Kwa hiyo ili kukaa salama kwenye dunia iliyojaa uovu, tunahitaji ulinzi mkamilifu wa Mungu. Ninatambua kwamba ni kweli kabisa kabisa, uko ulinzi wa kibinadamu mtu anaweza akajiwekea na akajaribu kutembea na aina fulani ya ulinzi. Lakini neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 127 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Unaona, maana yake ni kwamba kama hakuna mkono wa Mungu wa ulinzi, wanaojaribu kulinda wanakesha bure. Nataka nikupe hii historia fupi ya mtu aliyetaka kuvunja rekodi ya kuishi miaka mingi bila kumuhusisha Mungu. Nimewahi kusikia habari ya mtu mmoja maarufu sana, na aliwahi kuishi duniani hapa, ambaye alidhamiria kabisa kuvunja rekodi ya binadamu aliyeishi miaka mingi, na akasema ataishi miaka 150 kwa kufuata taratibu zote za afya, lakini alimweka Mungu nje ya huo mchakato. Mtu huyo alikuwa ni binadamu kabisa mwenye ndoto nyingi, lakini ndoto zake kuu mbili maishani zilikuwa, ya kwanza ni kuwa mwanamuziki mkubwa duniani, na ya pili ni kuishi miaka 150. Sasa baada ya kufanikisha ndoto yake ya kwanza kwa ufanisi mkubwa sana, akiwa na miaka 25 tu, aliamua kuanza kuwekeza kwenye ndoto yake ya pili, ambayo kwa wakati huo ilikuwa ni ndoto ya muhimu sana na kubwa kwenye maisha yake. Ili aweze kuishi miaka 150, aliamua kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, aliajiri madaktari bingwa binafsi 12 wa kumchunguza mwili wake wote hadi nywele na kucha zake kila siku. Lakini jambo la pili, ilikuwa ni lazima chakula chake kipitie maabara kupimwa kabla hajala. Jambo la tatu, aliwaajiri wataalamu 15 kufuatilia mazoezi, kazi na kila jambo ambalo alikuwa analifanya kila siku. Jambo la nne, alitengeneza kitanda maalum kilichokuwa na uwezo wa kufanya uiano au usawa, yani regulation, ule uiano wa hewa. Lakini jambo la tano, watu 50 waliwekwa tayari kujitolea viungo vyao kama angepata dharura yoyote ile. Yani hao watu aliwalisha vizuri, aliwatunza na kuwalipa mshahara kila mwezi kwa kazi hiyo. Baada ya kufanya hayo, alikuwa na uhakika wa kuishi karne moja na nusu bila mashaka yoyote. Lakini miaka 25 baadaye, akiwa katika miaka 50 tu, moyo wake ulizima ghafla na ndoto yake ikawa imefika mwisho. Timu ya madaktari wake bingwa 12 hawakuweza kuzuia pumzi yake isiondoke. Wale watu 50 waliowekwa tayari, yani standby, kwa ajili ya kumpa viungo hawakuweza kumsaidia. Alizima ghafla kama taa ya umeme iliyoishiwa luku. Pamoja na juhudi za madaktari wengine kutoka California na Los Angeles, hawakuweza pia kuokoa maisha yake. Mtu ambaye kwa miaka 25 alikuwa hawezi kunyanyua unyayo wake bila ushauri na ruhusa ya madaktari, alikuwa amefika mwisho kabisa.
bila kutimiza ndoto yake ya kuishi miaka 150. Mtu huyu alitaka kuongeza urefu wa maisha na nguvu zake bila kumuhusisha Mungu, lakini hakuweza hata kufikia nusu ya umri aliyopenda kuishi. Mtu aliyokuwa na uwezo wa kifedha na kufanya lolote ili aweze kuishi umri aliyoutaka, lakini alizima ghafla. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 127 ya kwamba Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Sasa pamoja na kila ambacho tunakifanya kama tahadhari ya kujaribu kujilinda, namba moja kabla ya hayo yote tunamhitaji Mungu. Yani tunahitaji ulinzi mkamilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapata nafasi nzuri sana ya kuendelea na hatua nyingine, lakini nikufahamishe tu kitabu hiki ambacho tunacho kwa zamu hii kwenye madhabahu ya siri za Biblia kinaitwa Ulinzi Mkamilifu wa Mungu kwa Watu Wake, na kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Francis Langula, na uhakika kabisa hiki kitabu unakihitaji na kitakusaidia. Mungu akusaidie. Unaweza kuwasiliana nami kwa nambari ya simu ambayo inaonekana hapo, na Mungu atakuwezesha kabisa. Utakapokisome hiki kitabu kitakupa msaada wa kujua ulinzi mkamilifu wa Mungu, lakini pia namna gani ujiweke karibu na Mungu ili uweze kupata huu ulinzi. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tupate nafasi ya kukutana sehemu nyingine.